Mkurugenzi. Man, Mkurugenzi Minisode na kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya leo, nataka tu nikukumbushe nguo bana iko mahali unajua tu. Mkurugenzi.co.ke is where it's at. Ingia pale, shika machi yako safi, tufurahi. Cinema feelitv.com. Ingia hapo, movies ziko nyingi, utamaliza ni nyingi. A Grand Little Lie, Click Bang, Makosa Ni Yangu, ni nyingi. We ingia pale, shuhudia. Kama uko na marafiki, washikie pia. Now, wangwana, nimesikia story nyingi za watu wamesafiri, but this is among the very few stories yenye nishawaisikia mtu akiomba kudipotiwa. Yani anapigania kudipotiwa. It's crazy. Now, kuna jamaa wetu hapa fulani, wacha tumuite nani? Wacha tumuite Katule. Ako tu hii town. Ako hii town, mazee amemaliza shule. Sasa ni ile time ya kuhang around nini anashindwa form ni gani. Yani after form 4 mtu anafaa afanye nini yake. Then all of a sudden a guy that he knew pretty well. Actually alikuwa amaliza form 4 mama, alikuwa amaliza kole. I think alikuwa amaliza kole. But unajua form mazee ipatikani rahisi. So ako tu mtaa anafanya mambo yake nini. Then all of a sudden jamaa alikuwa anajua, akarudi. Kutoka wapi? Kutoka Qatar. Katule anaangalia huyu jamaa, haamini. Like, unajua kuna vile pesa uosha mtu. Yani unakaa tu yenyewe, wewe ni mtu unalalaga mapema, unakula vizuri. Yani unakaa ni kama umesokiwa kwa maziwa. Skin ina glow, pesa kuna vile uaga inaosha mtu. So Katule anaangalia huyu jamaa anashindwa. Boy, hata tukiwa shule kusoma ilikuwa shida. Ndio huyu saa hii mazee, yani ameshape mpaka ndevu inakaa ni kama imenyolewa na protractor. Yani kwani hii Qatar ni nini inaendeleaga huko? Even me I want to know. So akauliza jamaa, mtu yangu, kwani siri ya urembo ni gani jo? Hii mtaa yenu kwani inalipa hivi? Jamaa akamwambia, ni mnahangaika hii town bana, pesa iko kwa Mwarabu. Unafikiria wanaitaga Arab money kwa nini? Pesa iko huko. Wewe ushawaisikia mtongune money? Ni Arab money. Ukambani hakuna pesa bana. Now, toka. Tafuta vile utaingia hii Qatar yetu bana, ufanye nini? Uingie shughuli. Na naweza ingiaje hii Qatar? Kwani kutafuta 200,000 ni kitu watu wako wanaweza shindwa? 200k. Tafuta 200 yako safi ni kuingize haraka faster. Very nice. Katule tekengori. Ameenda kwa wazazi. Amewauzia manifesto, amewambia maisha inaenda kubadilika, kile tu inahitajika ni 200,000. Bas, jamaa atakuwa mambo yake safi. So wazazi wakangangana, wakatafuta ile pesa, wakampatia. Akapatia nani? Huyu mjamaa. Akamwambia ndio ile 200,000 nimepata. Jamaa akamguide, akamwambia sasa hii utaweka hapa kiasi fulani nini, hii ni ya kushughulikia A B C and D nini, kidogo utakuwa na nini na visa yako ya kusafiri. Na jamaa kumuenjoy in 2 weeks. Si visa ilikuwa nje. Kaambiwa sasa basi, si wewe ushaingia Qatar, ingia sasa kazi upige. Kutoka hapo sasa si utajipanga. Very excited. So Katule anajua anatoka hapa, aingie Qatar, apige mboka. Sababu ukifika tu Qatar, mboka iko kila mahali. Yani work is guaranteed. Utapiga kazi, bas, kwisha. Siku ya kusafiri inafika. Katule ametoka bright and early, suitcase yake safi, ameingia pale JKIA, amepanda ndege ya Ethiopian Airlines. Anasikia fiti. First time on a plane. Toka akienda Qatar. Sasa hii ndege inafaa ipige safari moja ya 2 hours mpaka mahali panaitwa Bole International, Ethiopia. Then pale wachukue connecting flight moja kwa moja mpaka Doha, Qatar. Kitu safi. Anapiga safari yake safi kutoka JKIA, wanaenda wanaanguka Bole. But kufika Bole, akienda kusoma ile sign ya mahali gate ya ndege next, unajua kuna kuga na screen. Then kwa screen ile airline unasafiri nayo imeandikwa hapo, then gate ambayo unafaa uende uingilie. Akitafuta gate yake, anaona mazee Ethiopian Airlines to Doha delayed. Sasa si ni kungoja juu. Sasa kama iko delayed, sasa wafanye nini? Akae tu kwa airport, angoje.
Ndio idhaa ikifika apande aelekee Doha. Mtu yangu, unafikiria ati ni delayed ya 2 hours, 3 hours? Wanapata ripoti. Wanaambiwa mazee, kumekuwa na itilafu fulani, hawataweza kusafiri. Itabidi wabangaize hiyo Ethiopia another 3 days. Watatoka hapo baada ya siku 3 wakielekea wapi? Doha. But not to worry. Why? Sababu wakati kuna delay za kimataifa kama hizi, it is upon the airline kuhakikisha ya kwamba passengers wako comfortable. Sasa delay ikianza kupita huko 24 hours, mnapelekwa kwa hoteli 5 star, mnachekiwa in huko, mnapatiwa 3 meals a day, yani mko huko, ili inaitwa all inclusive. Kula, kunywa, ingia gym pale, piga swimming nini, then 3 days zikiisha, ndege yenu ikiwa sawa, bas mnachangamka. So he was over the moon. Kaingia kule first time kwa 5 star hotel, kula, kunywa vile anataka, piga zoezi huko nini. Akakutana na wasichana hapo wa Kenya pia walikuwa kwa hiyo flight yake, wamedelay huko, wako pamoja, wanajienjoy, wanajivinjari. Wakaamua kupiga raundi, sababu waga unakubaliwa kupiga hizo malap wakati huko hiyo. Plus Ethiopia tusumbuanagi huko, hatuhitajiki visa. Tunahitaji visa huko kweli. So wakapiga malap huko. Kuna mahali pia nasikia iko very famous Ethiopia, alienda na hao wasichana, panaitwa Shashamani. Nikikwambia ni cauliflower inamea huko, ndakuwa nimekudanganya. Nataka sana nikwambie ni managu inapandwa huko, but si managu. You know what I'm talking about. So Katule na warembo wake wakaingia Shashamani, wakaenjoy plants, crops. Ethiopia. Then wakarudi. Hii time wako hapa, Katule akakutana pia na mtu mwingine ambaye si Mkenya, ni jamaa wa asili ya Kisudan. A Sudanese guy, and you know, they struck a conversation na kakwa ni jamaa mtrue, mazee wakabond huko deadly. In fact, I think the last day walishinda na huo jamaa msudi huko tu akijua, you know, about his country nini. Kwa ndege wakajipata haya, wanaka same row. Wakaenda wakipiga story hivyo mpaka wapi? Mpaka Doha. So hiyo ndio ile 3 days iliisha, wakakama wakapanda ndege na wakaelekea. So wakiwa kwa ndege ndio anajua jamaa Msudani yuko kwa job Doha na kwa law enforcement, but hakujua ni law enforcement wao. Alijua tu okay, maybe police. So wakaenda wakafika Doha na wakaachana, kila mtu akaenda njia zake. Huyu mjamaa wa Sudan, weka pin on that guy. Now, our guy lands. Anakimbia moja kwa moja mpaka kwa ule jamaa mwenye alimpiga hizi mahookup. Si alijua akiingia Doha ni hivyo, unaingia straight kama umeingia kwa payroll. Hakuna Alishangaa. Mtu yangu, hakuna kazi ya kufanya. Alioshea Waarabu magari. Yani hakuna kazi. Ule jamaa alimuenjoy. Kumbe ni hivyo ndio ule jamaa na survive hiyo Doha. So unamtumiaga ile 200 ya kukufacilitate, analipa watu kadhaa wanakutafutia ile visa ya, inaitwaje ile visa ya tourists. Hiyo ndio unaingia nayo. Unajua hiyo visa ya tourists ukiingia nayo wewe you own, enda ujitafutie kazi huko. Ideally unafaa uende na company visa, yani ushatafutiwa kazi, kampuni imekuorganizea, umekuja. So ukiingia na hiyo visa ya company, wanajuaga wewe unaenda kazi. But hii ya free ya kitalii hatari. Kumbe hizo ndio visa wanaingiza watu nao. Sasa nayo. So huyu jamaa apart from Katule amekuwa akishikanisha watu wengine wengi hivyo. So assuming hata kwa hii 200k anakula hata tuseme ya quarter. Hiyo ni 50 Gs kwa kila mtu. Mse anameka killing hiyo Doha. Na hiyo ndio shughuli anapiga tu mpaka leo. So wakati mnapata hizi manini, investigate. Jua naingia hii country aje. Watu wako biashara pale. Wanaleta tu watu huko kama watalii, wakiwadanganya ni kazi. Kumbe ni pesa yenu inakuliwa. Anyway, Katule wetu alilearn the hard way. In fact, alikuwa anaishi karibu na huo mjamaa kwa ka bed space, kakona makunguni nini, yani maisha ngumu. Anaamka anaenda na oshagari, analipwa 12, pesa yao inaitwa nini? Katari dinar, nimesahau. So ni pesa ya upuzi. Alikula maisha ingine ngumu sana hapo. So hiyo kitu ilimbo. Ilifika mahali yeye na huyo jamaa, na ujue ni neighbor home. Si hata wakikutana walikutana mtaa.
Neighbor mazee alimfanya hiyo Katule alikuwa amejam na huyo jamaa mbaya, but hakutupa mbao, akasema every time nikipata idhaa ndakuwa naingia na tafuta mawera nini one day itakamkujipa. Siku moja mazee Katule ako raundi zake Doha, sijui ni wapi alikuwa naenda, I think alikuwa pia ametoka kudrop ma CV or something. Akiwa kwa train anataka kurudi mtaa, akadiscover kuna kikosi ya wase kadhaa, wase karibu 9-10 hapo, wamepiga t-shirts za white na trouser black, jeans, black jeans na white t-shirts, wanakanika wako pamoja. So akakuwa curious sana, akashindwa hawa wase wamepigilia hivi wanaweza kuwa wanaenda wapi? So akasema wacha niulize. Akatafuta moja mwenye anakaa friendly, anaweza ongea, akamuita, ni aje buda safi hivi, mumepiga hivi kama ma acrobats, mnakaa mnaenda kuimba ile kwaya ya Kayamba Africa, ni nini inafanyika? So jamaa akamwambia actually ni job interview tunaenda kwa hoteli. Tunataka kuingia hivyo tuone kama tutabahatika. Na requirement tu ni upige t-shirt ya white na black. Katule akaona kona trouser ya black, t-shirt ya white atakosa kweli? Akaingia kwa bag mbio. Voila, akona t-shirt. Piga t-shirt ya white wewe haraka faster na ingia kwa kikosi. Ajui ajui hata hii kazi ya hoteli ni gani, but kaende sana. Akafuata wangwana, wakaenda mpaka kwa hoteli fulani kule. Kufika kwa hoteli, jamaa wakaingia, wakapigwa interview. Katikati ya interview ndio anagundua wanatafuta watu wanaitwa bellboys. So bellboys kazi yao kwa hoteli ni kusaidia wageni mzigo, wanaiweka kwa ile trolley. Kuna trolley fulani na frame hivi baadhi ukiangalia na bell. Basically kuhakikisha tu mgeni ako sawa, unamreceive vizuri akiingia. Kazi rahisi hiyo inapigwa mbaya. So akaingia interview pale, na alafu kijana wetu juu ametoka Kenya, which is an English speaking country. Aliimpress hao watu deadly, sababu unajua pia wanataka mtu mwenye anaweza jieleza kiasi na kizungu, juu wageni si unaona wanatoka all over the world nini. So ukipata msee yako safi kizungu, even better. Believe it or not guys, na hakuwa kwa hiyo kikosi, alienda kuchukuliwa yeye na watu wengine kama 4 ama 5. Hivyo ndio amepata kazi. For the first time akajipata ameingia kwa mshahara. Mshahara ilikuwa inakuja hapo karibu 60 Gs. 60,000. Nakwambia first order of business ilikuwa kutoka kwa hiyo bed space. Huko anakuliwa na makunguni nini nje away. Wakaenda wakashikana na watu wengine 2 walipata kazi pamoja hapa, wakaenda wakachukua nao a better house. Angalau wote ni mabellboy, wako na mshahara the same, so hata kupanga mahesabu inakuwa ni chap. Wakaenda wakashika hao wengine, mambo ikakuwa mufti. Alafu sasa kitu wa kujua ni hao mabellboys pia wanapigangwa matips. Unaweza jipata umeokota tip ya karibu 10,000, 15 on top of ile mshahara yako ya karibu 60. This boy was balling. The guy alikuwa anaishi fiti. Alafu unajua wakati mnashare nyumba, inamaanisha mnashare hizo vitu zote, rent mnashare, wifi mnashare, like expenses ziko on the down low. Now kuingia pale na hii pesa ika-unlock kitu fulani. Kumbe huyu mjamaa wetu ni mtu wa sherehe. Kitu ilikuwa ina inhibit sherehe ni ukosefu wa namna. But sasa na akona namna. Wacha nikwambia Doha ilimtii. Alipiga sherehe hiyo town wakafurahi. Kwanza kuna mahali alienda akaingia bana, kulikuwa na hii inaitwa karaoke. Watu wanapiga muziki hapo za watu nini. Alitandika karaoke hapo song fulani ya Rihanna na Eminem, niko sure mnaijua. Kulikuwa na mdada ako hapa Mlebanese, alimuona akapenda. Akashindua, who is this? Sijawahi ona mtu Mwafrika akona sauti nyororo hivyo. Mara hiyo kidogo amekuja, wameanza kuongea, namba zimeexchangewa nini. Kidogo wameshaanza kuambiana hapo ma sweet nothings. Na hivyo ndio Mkenya wetu Katule alijipata na msichana Mlebanese. Huyo ndio anafaa run Ministry of Foreign Affairs. Ushawaisikia mtu akona dem Lebanese? Now akaweka Mlebanese pale, lakini mila na desturi ya Mkamba haimruhusu kukuwa na msichana mmoja. Si hiyo mnaelewa? Huko kwa hiyo harakati ya kukuwa na mshahara na kuishi ya comfortable life, akajipata akona warembo 2 kutoka Mombasa, Kenya. Kapata akona mwingine sijui kutoka Morocco. Wewe ni hatari ukijipata uko na wasichana 2 wa Arabu.
Unajua vile Waarabu ndio kupatia tu Mwafrika chances. Alafu wewe uko na wawili, uko na Lebanese na Morocco hapa. Mpaka jamaa sasa hii anaongeaga Kiarabu. Yaani ashajua mpaka Kiarabu. Hey guys. That was Katule. Now, hii sherehe ilikuja ikazidi. Na sherehe ikizidi, uanze kupatia a lot of hours hapa kwa sherehe. Nini uwaga inaumia? Kazi na usingizi. Actually, usingizi ndio inaanzaga kuumia ya kwanza. So, usingizi ikianza kuumia, kazi inaumia. Ilifika mahali mabosi wake wakaanza kuona, productivity ya jamaa iko mahali ilikuwa. Wakamstudy hapo wiki moja, wiki ya pili wakaamua hapana. Huyu akwende. No. Huyu kuna shughuli anafanyaga magizani na sidhani zinatuhusu sana, wacha tumrelease. Imagine, hivyo ndio kijana wetu akapoteza nini? Akapoteza kazi ambayo ilikuwa inamlipa vizuri sana. But hivyo wakasema wacha nitajitosa tena kwenye streets, niende nijaribu, bahati nyingine nione kama nitaangukia. So hiyo time anaachishwa kazi ilikuwa time ya Ramadhan, hakunaga form. So alikaa kama mwezi hivi ama miezi 2 akiwa tu anatafuta. But kadem kake Lebanese kako hapa kako kwa Machedas ni dem ako sawa. So hata once in a while kijana akikani kama anakuama Mlebanese anafinya kitu, anapata angalau ya kukula, kidogo analipa rent hapa na kidogo anapeleka wasichana wake wa Mombasa out. Yeah, of course. Hii economy lazima tusapotiane sisi wote. Mungu ni mwema. Siku moja anakutana na application na nini nyingine ya advert ya kazi, anaona wanahitaji watu wanaitwa concierge. Hiyo anaweza. Kwani kutumwa hapa na pale ni kitu itamshi ndani akaenda aka-apply. Mungu ni mwema. Kijana wetu akachukuliwa. Mshahara haikufika ile 60 kama ya pale, ilikuwa chini kidogo, maybe 50. Lakini walienda wakamweka kwa a bigger house. Wakaenda wakamweka kwa keja iko na kila kitu. TV, Wi-Fi, paid for. Washing machine, nini. Yani, alikuwa anaishi kama mfalme kwa hiyo hao. By the mshahara yake ni ya kununua tu chakula. Na kwa hiyo nyumba juu sasa ni 3 bedroom. Wamekolabo watu 3. Kila mtu na bedroom yake. Maisha ni mufti. Maisha ni mufti daily. Yani, hizi ni vitu alikuwa anakaa chini. Anakumbuka zile miezi 3 ambaye alikuwa pale kwa bed space. Unajua pale kwa bed space unakulaga dry spell whether you like it or not. Because ni nani utapeleka kwa kunguni? Who? Number 2, hii bed space mnaishigi mkiwa umati. Unataka kufungua kipengele hapa na mwenzako ndio huyu. Ako hapa anaosha viatu kando ya kitanda yako. Hapana, haiwezi. So hizo 3 months alikuwa nje, alikuwa anazilipa sasa anazilipisha hapa. Sasa yeye ameenda amewekwa kwa 3 bedroom, ako na bedroom yake yenye anaweza warembo walifurahi. Haya. Kama kawa kazi inaendelea vizuri nini. At this point, ule msichana wake Mlebanese akamwambia kwanza kuna kazi yangu, kuna rafiki yangu nataka ni kuintroduce sana. Nyinyi mkashikana hivi, vibe zenu zinakubaliana 100%. Why not? Sawa. So, yeye anapiga kazi huku, hii place mpya amepata. Huku wako na mrembo wake Mlebanese. Sasa mrembo ndio anamuintroduce kwa nani? Kwa rafiki. Na wakakuja wakaintroduciwa vizuri nini na wakaanza kuhangout yenyewe. Kazi ni boy wa maform mbaya. So wakakama wakakuwa pia tight. Sasa huyu cousin sherehe ndio ameweka mbele. Sasa unafikiria Katule alikuwa anapiga sherehe ile time wakati alikuwa bellboy. Sasa vile ameshikana na huyu. Sherehe imeenda times 50. Imeenda dead. Yani imefika point, yani sherehe ameiweka mbele mpaka hii kazi amepata recently inaanza kumbo. Anashindwa mazee yani mimi. Napiga hii shughuli ya concierge mpaka lini bana? Hapana, hii kazi pia ikuende, haiwezi. But hawezi waacha juu, anawacha aende wapi? Siku moja mazee ule kazi na ule rafiki amemuita. Rafiki ya Lebanese. Akamuita, ni aje uko wapi? Na huyu rafiki ya Lebanese ni boy fulani ni Msudanese. Ni boy wa Sudan. But bado Musian Pin ule Msudanese walikutana kwa ndege. Hapana, it's a different guy. So Msudan amekuja ameita nani one time. Akamwambia ni aje, kwani hata tuko na demi yako hapa, si kama hivi tuingie mamaska hata tusikie poa. Jamaa kadai sawa. Na acha nafunga kazi ni kama kafunga shughuli teke ngori
wakaenda kukutana, wakaenda kwa beach fulani huko Doha. Na unachikia Mlebanese ni mtu wako kwa maganji, hata huyu rafiki yake wa Sudan wako sawa, so wana roll fit. Hata mandai wanaendesha jamaa kwa sijui kwa ile defender mpya, hiyo gari inakuwa expensive. Yani wakiwa kwa beach huko wako na sijui ni kibot wako nayo ama ni nini, ama ni kile jet ski, wako na jet skis huko, wanafanya mambo yao, yani wanasikia fiti deadly. Huyu mtu wetu kitu wamebeba kwa mfuko ni ile kitu niliwaambia walienda wakaona huko Ethiopia, shashamani. Hiyo wako nayo, iko kwa mfuko. Haya, huko Doha wamekuja wakagundua kuna pombe fulani ya sijui wa Filipino, sijui inaingizangu aje hiyo pombe, wako nayo ya red, inaitwa red something, mnaijua nyinyi watu wakata. Sasa hiyo wako nayo, but unajua Mwarabu wapendi hiyo mambo ya pombe na mambo ya shashamani, si unaona pia ni ngori. But anyway, wako kwa beach wanafanya mambo yao, hawaifanyi hadharani, so hakuna mtu anaiona. But sijui ni nini ina happen on this particular day. Polisi wanaamua kutokea tu for no reason. Like they really had no reason to suspect our people. Hawako wanafanya kitu inakaa ni kama inachoma. Polisi tu walitokea tu, wakaamua tu kupiga wase search. Wale watu wamenaswa wapigwe search, si Katule wetu wako hapo. Jamaa wake Msudani si ndio huyu rafiki yake. Demu wake Mlebanese si ndio wako hapo, wako pamoja. Kidogo makarao wametokea, okay, nini sa routine nini, wacha tucheki tuone nini mmebeba. Bas, kama hakuna kitu mbaya you will be on your way. Kama kuna kitu ngori tuambieni mapema kabla tuingie hapo tuipate. Of course jamaa wetu wanajua ni weed tu niko nayo, lakini ile maska nimeisunda sidhani wanaweza iona. Other than tei, kai tuko na ile tei walai. But hiyo sasi yangu. Hiyo si ni Msudi amekama huyu, bas. Wacha wafanye mambo yao. Mimi nitajitoa tu na yangu. Kidogo wamesachiwa. Shashamane yake imepatikana. Huyu Msudi wamepata ile pombe. Wanamsearch zaidi. Wanaanza kutoka na mapauda za white. White substance. Kidogo wanaipima hapo haraka. Kokaina mtu yangu. Kwa nchi ya Mwarabu. Hapa ndio Katule wetu walijua kimeumana. Hapa ni ndani. Na hii ndani ni kuhurumiwa. Otherwise hapa ni kunyongwa. Hawa watu wachazagi na hizi vitu. Hiyo time mazee wamepigwa hiyo search, kuna bigi anaingia. Anaweza tell na vile hawa sawa na react. Huyo ofisa anaingia saa hii ni bigi. Mazee anatan kumwangalia. Believe it or not, it is the same Sudanese guy walikuwa naye kwa ndege akitoka Ethiopia. Kumbe Msudi ni CID bigi huko. Sijui kama nikisema hivi itamezeshea huko, but sasa mimi niko Kenya, atanitoa wapi? So Msudi ametokea, akaangalia nini, then wakalock eyes na nani na Katushi. Akaona mse namjua, lakini juu tuko kazi, professionalism so kidogo akaekewa kila kitu hapo, tumewapata na hii. Akaona mpaka kokaina. So akaanza kuinterrogate nini, then akaita Katuleka. No, wakabanduliwa wote paka stage. Hii ni serious. So pale stage nini wakaongeleshwa kidogo. Hapo ndio Katulea naambiwa the gravity of the matter. Naambiwa sasa hapa mumewe. Hapo mambo yenu itakuwa mbaya. By the way, unajuaga huko vizi, ukiona unajitetea na kitu already ni illegal. Hivyo unajuaga huko vibaya ukiona unaambia afande akikafaa mimi ni bangi. Yangu ni bangi tu afande. Hiyo ingine I swear hata sijawahi iona. Kafaa tu yangu ni bangi. So akaenda kaniniwa kila kitu hapo, akaexplainiwa. I think walilala that night. The following day ule Msudi akakam. I think Msudi juu alikuwa anajua Katule, akaona uboya kuna haja safi, plus yenye hii white stuff si yake tu ni hiyo nini kidogo hiyo. Tunajua vile tunaweza deal na yeye. Huyu wa bangi wa kokaina ndio atalipia mashtaka. So the Sudi guy akakam the following day, akamwambia ni aje, mazee nimecheki wewe na miaka zako, itakuwa mbaya kumaliza life yako sasa. Juu bado ni young bana, early 20s. Hakuna haja nifanye nini, nikuharibie maisha. But hiyo
si call yangu kumake. Hiyo na kuachia wewe. Options zako ni ngapi? Ni 2. Option number 1. Ingia ndani, tuingie kotini. Hii kesi niko sure unashindwa. Hauwezi shinda, mimi ndio nakushow. Hii haushindi. Then after kotini, tukikupata na hatia, uingie ndani miaka mbao. Ama number 2, tusikuingize kotini, tuachane na history ya court. Lakini na wewe utoke hii country na uende kabisa. Tusiwahi kuona. Tukikutana na wewe hapa ni ndani na unakaa ndani forever. Choices zako ni 2. Kwa hizo 2 unachukua gani? Katulia akapiga hesabu ya haraka akasema uongo. Mimi nikae ndani huku nikule maharagwe ya Waarabu? Haiwezi. Akamwambia buda, wacha niende. Bas, nimekupatia 5 days. Okota kila kitu yako hapa, panda ndege, enda home. Sawa? Sawa. Hivyo ndio Katulia aliachiliwa hiyo Doha. Now, sasa kuna ngori. Ngori ni nini? Katulia si ameandikwa, yeye ni concierge kwa ile hoteli. Huwezi enda tu useme hutaki kazi, hapana. Sheria inasema lazima upatiane notice. Na hiyo notice inakuwa ni 2 weeks. After 2 weeks ndio utoke uende. Lakini unaona kama Msudanese amempatia 2 weeks kweli? Mlimpea naye. Sudanese amempatia 5 days. Tops. Akuwa ametoka hiyo Qatar ameenda. Sasa jamaa akajiuliza, okay, hapo nitafanyaje? Number 2. Ile pesa Katulia yako nayo ni in form of savings. Akilipa fare ya kutoka Doha aende Nairobi, anaingia Nairobi mkono mtupu. Atabaki na pesa ya upuzi sana. So, ngori number 2 ni, nitatokaje kwa hii country in less than 5 days na nilipiwe fare, nisijilipie na pesa yangu. That was the dilemma. Akaenda akajikuna kichwa na akapata idea moja mufti sana. Since anafanya kazi kwa hoteli, alienda akaingia kwa room ya one of the guests, akaenda akatafuta kitu valuable, akapata kuna perfume ya pesa mingi, akachukua hiyo perfume, then akatoka nayo kama ameishika kwa mkono. Ukitoka tu kwa room, uingie kwa corridor, hapo kuna kuoga na cameras. Akajua kuna kamera hapa itaniona. Hiyo perfume akainua akaiweka kwa koti in slow motion, ndio hii kamera ione vizuri kile amefanya. Na akaenda akatulia. Sasa ni kucross fingers. Huyu mgeni akuje, arealize perfume yake haiko, areport. Hakuna kitu mbaya kama upige hiyo shughuli yote alafu ule mtu umeibia akose kureport. Hiyo kazi yote umepiga ni nonsense, ni bure. Hakuna. You might be wondering, kwa nini anataka kuingia kwa ngori? Because ukiwa pale unafanya kazi alafu upigwe kitu inaitwa summary dismissal, yani ufutwe kazi ile on the spot, toka uende, as a result of gross misconduct. It is up to the organization kuhakikisha imekufikisha nyumbani. Hao ndio wanashughulikia fare yako. So that's why alikuwa anataka sana kufutwa kazi. Wacha mtu wa cross fingers hapo, akae. Ule mgeni anaingia kutoka shughuli zake, anajua this is it. Mgeni anaingia kwa room, anajifungia, nothing. Hasemi kitu, hafanyi kitu. Akashindwa sasa. Wala huyo mgeni akitoka aende ni hivyo, sasa itakuwa wasted scene. Then wakati tu jamaa ko karibu tu kugive up na history, aanze kufikiria mikakati ingine, akasikia Mwarabu huko akitoka kuja mbio mpaka kwa reception. Kasema kuna mtu ameingia kwa room yangu na ameniibia perfume. Oh really? Yes. Nilikuwa na perfume nini ya pesa nyingi na mtu ameenda. Kidogo anaona wakifuatana na mtu wa security, wanaenda pale kwa CCTV kuangalia ni nani. Hapo ndio akacrack smile akasema finally maombi yangu imesikika. Hakuna kitu, yani alikuwa anangoja kama hiyo kuitwa. Katule, come and see me in my office. Oh thank God. Akaingia pale, akaulizwa, mazee, umechukua perfume ya mgeni wewe? Kasema pole. Bas, sisi hiyo hatuwezi condone, tunakuachisha kazi effective immediately. Organiziwa hapa, tikiti yako ya ndege, kila kitu, okota kila kitu yako, toka hii country na tusiwahi kuona tena. Finally, akalipiwa ile ndege alikuwa anataka, akachukua mizigo. The following day ni kuingia airport haraka faster, panda ndege, akafika mtaa na savings zake zote intact. Katolea kwa hapa anapambana tu.
Angependa iende hivyo, lakini it is what it is, man. Yeah. Well, okay, wacheni tufungie hapo. Hope atapata mambo, ajisaidie mahali, ajishikilie. Kata cancel hiyo sasa, pengine utafute huko Oman, Saudi Arabia. Kata wewe kwisha. Bas, simwache nifungie hapo. Imekuwa tu sana. Nyinyi watu wa nguvu. Tuonane round 2. Adios muchachos. Peace.